Tunasema hivi kidogo kambani. Tunaelewa ya kwamba Ruto ananyanyaswa na serikali ambayo alitafuta. Tunaelewa ya kwamba serikali ambayo Ruto alitafuta ODM imewekwa ndani. Na watu wote wameamua kunyanyasa William Ruto. Kwa sababu Mungu ndiye amechagua William Ruto kuwa rais. Hakuna unyanyasaji ambayo itazuia Ruto kuwa rais. Waendelee na unyanyasaji yao, lakini Ruto atapitia pale na atakuwa rais wa nchi. Kenye tutaomba, na tunajua mheshimiwa Ruto amesema na amezidi kusema ya kwamba Mungu akimjalia kuwa rais wa Kenya, kitu ya kwanza ni msamaha katika nchi yote. Asamehe kila mtu na nchi iendelee kwa wema. Kwa sababu tumeona tukiambiwa nchi inaunganishwa. Tukaona wale watoto wa marais, wale watoto wa deputy presidents wa zamani wanakuja pamoja alafu wanasema nchi imeungana. Wale watu wengine baba zetu hawakuwa marais, tunaambiwa tutoke nje. That is what we call dynasty. Na hatutakubali mambo ya dynasty. Kama wanataka maasla tusikie tuko kwa serikali, Ruto aitwe ndani katika hiyo handshake, sasa tutaelewana. Lakini kama Ruto ataendelea kufungua nje ya handshake, aslas, watu ambayo baba zetu hawana majina katika hii nchi, tutapanga laini nyuma ya Ruto na tumusukume mpaka akuwe president. Amen.